Tambo. Tambo Nairobi. Wacha nikunywe na chaisa. Chibambe. Amta notice nimefanya nini? Extreme makeover. Unajua, shida yangu imekuwa sipati sponsor. Maybe walikuwa nafikirianga tuko H-mates. Lakini kitu ilinifanya hata si sponsor ni change, nilienda club na marafiki zangu. So kuingia hivi, bouncer akatisalimia. Hey, akawasalimia. Ati yeye habari zenu wa super, naona leo mmekuja na msasi. Unajua, kuna kitu unaweza fanya kwa maisha ikuje kufuata baadaye. Kama hii ujinga ukipenda mtu unachora tatu yake. Ili anzanga kitambo ukipenda mtu unachora. Maka sasa hii kala si yangu ni tatu imekutana imekuwa moja. Lakini team mafisi. Unajua enzi za Moi hakukuwa na team mafisi. Na siwezi sema juu Moi alikuwa na rungu. Angekuja tu hapa sema wapo wapi? Hao watu wanachita team mafisi wasimame hii upande. Juu ni Moi ungeenda. Hapa sema okay, nyinyi kwa pamoja kuanzia leo nyinyi team jogo. Pamoja. Juzi nimeka, unajua Sunday fulani, sikuisi kanisa hiko kwa TV, sinio? So nimeka hivi, nikasikia pastor akisema, the devil you are a liar, plus your mother-in-law. So kitu, kumbe shetani alikuanga meowa. Na huyo msichana, anaingiaje kwa box ya shetani na anachua is a liar. Unajua msichana normal kama mimi ukiniuliza what are you looking for in a man? Nitakwambia maybe tall, dark and not so handsome. Sipendi. Eh, lakini sasa na imagine huyo msichana aliuliza what are you looking for in a husband? Akasema mtu ako na pembe. Akuwe na anaweza ni tempt, ma temptation if hivi. Alafu akuwe chalim hot. Shetani alisikia mhot akatoka jehanamu. Unajua mtu kama mimi nikifaa hivi smart nitoe kwa nyumba nitauliza bwanangu nakaa acha taniambia unakaa poa. So na imagine bibi ya shetani amefaa hivi anatoa kwa nyumba anauliza baby ninakaa acha anaambia fire baby.